dire ça, c'est... Yeah, c'est... Yeah. Kwani huku huku msituni kuna mtu anaishi huko? Hapana. Ni kunawa kulima tu wadogo wadogo. Unalima hizi mboga mboga. Tena kwa kule chini kule sio huko juu huko. Umesema zimelia risasi huko? Eh. Okay. Unaweza mkatupeleka? Si afande hapana. Hapana. Sio hivyo. Sawa. Sisi na maskari. Wewe usiogope, nyie tupelekeni. Sawa. Sisi tumekuja vizuri, wala msiofu, wala kuna tatizo lolote litakalolipata. Sawa? Nyie tupelekeni. Sawa. Kitu kinatisha blast. Usijali, twende.